Na Mungu hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ambapo Mwenyezi Mungu ametupatia uhai wa kuiona tena siku hii yenye baraka na fanaka tele. Kubwa ambalo tumewaandalia kutoka studio za Tan African TV ni timu ya Tanzania inayokuja kushiriki michezo ya Jumuia ya Madola nchini Uingereza. Moja kwa moja studioni, mimi ni Simon Mzwanda. Karibu tuwe sote. Hapo awali ulikuwa ni mji wa Golden Coast ulioko nchini Australia ambapo mashindano haya yalifanyika. Na wakati huu mwaka 2022, mashindano haya sasa yanahamia katika jiji la Birmingham katika nchi ya Uingereza. Taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja ya nchi inayotoa washiriki katika mashindano haya ya Jumuiya ya Madola. Raia wa Tanzania tayari wameshatoa baraka zao na timu yao tayari imeshawasili katika eneo la Birmingham, tayari kabisa kwenye kinyang'anyiro cha michuano hii ambayo inatajwa kuwa ni michuano ya kukata na shoka. Pichani ni vijana wa Tanzania wanaonekana kuwa na hari, nguvu na kasi ya kulitetea taifa lao katika michuano hii, lakini huku wakiwa wameambatana pamoja na waziri mwenye dhamana katika eneo la michezo, ndugu Mchengerwa, alikadhalika na mwenyeji wao barozi Asha Rose Migiro. Matukio haya yote yalifanyika siku tarehe 26 ya mwezi wa 7 2022 katika eneo la Birmingham. Miongoni mwa mambo mengine muhimu tofauti na ushiriki wa timu yetu katika mashindano haya, kutakuwa pia na mkutano wa mawaziri wa michezo ambapo ujumbe huo utaongozwa na Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wa michezo nchini Tanzania. Tan Africa bado inaendelea kufanya mawasiliano ili kuweza kupata kila kinachoendelea katika mashindano haya kwa kushirikiana na timu nzima na jopo zima la viongozi ambao wapo wakiambatana na timu yetu hiyo ya Tanzania. Mashindano haya yanayotarajiwa kukamilika siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Wito wa Tan Africa kwa Watanzania wanaoishi nchini Uingereza pamoja na vitongoji vyake. Tunasema ngoma na mwenye mwana. Haya sasa, vijana wetu wako hapa, wamekuja kupeperusha bendera yetu. Ni wajibu wako wewe na mimi Mtanzania tulioko nchini Uingereza kwenda kuwapa hamasa na kuwapa hari na kasi ili waweze kutupatia kile kinachostahili kama Watanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti unayosikia ni Simon Mzwanda wa Tan African TV.